mlima huu ni mrefu sana, lakini nataka nipande juu yake. Kama sitachoshwa na mpando uliopo, kwani ndiyo njia ya kwenda kwetu. Tazama mlima huu ni mrefu sana, lakini nataka nipande juu yake. Kama sitachoshwa na mpando uliopo, kwani ndiyo njia ya kwenda kwetu. Mlima huu ni wa masumbufu, wasafiri walipata matengano, wengine kuume, wengine kushoto. Waliopanda juu ndio walifika. Mlima huu ni wa masumbufu, wasafiri walipata matengano, wengine kuume, wengine kushoto. Waliopanda juu ndio walifika. Njia inasonga ya kwenda mbinguni, yapita juu ya mlima masumbufu. Yasumbua safiri wa kwenda mbinguni, waogopa macho watafika. Njia inasonga ya kwenda mbinguni, yapita juu ya mlima masumbufu. Yasumbua safiri wa kwenda mbinguni, waogopa macho watafika. Mlima huu ni wa masumbufu, wasafiri walipata matengano, wengine kuume, wengine kushoto. Waliopanda juu ndio walifika. Mlima huu ni wa masumbufu, wasafiri walipata matengano, wengine kuume, wengine kushoto. Waliopanda juu ndio walifika. Hapo ndipo Mkristo alipiga mbio, akapanda juu ya mlima akachoka. Aliifuata nyumba ya mapumziko, akasinzia na kupoteza gombo. Hapo ndipo Mkristo alipiga mbio, akapanda juu ya mlima akachoka. Aliifuata nyumba ya mapumziko, akasinzia na kupoteza gombo. Mlima huu ni wa masumbufu, wasafiri walipata matengano, wengine kuume, wengine kushoto. Waliopanda juu ndio walifika. Mlima huu ni wa masumbufu, wasafiri walipata matengano, wengine kuume, wengine kushoto. Waliopanda juu ndio walifika. Waliopita kushoto walipotea, waliingia msituni wasirudi. Waliopita kuume waligubikwa na giza tele, wakajikwaa. Waliopita kushoto walipotea, waliingia msituni wasirudi. Waliopita kuume waligubikwa na giza tele, wakajikwaa. Mlima huu ni wa masumbufu, wasafiri walipata matengano, wengine kuume, wengine kushoto. Waliopanda juu ndio walifika. Mlima huu ni wa masumbufu, wasafiri walipata matengano, wengine kuume, wengine kushoto. Waliopanda juu ndio walifika.